Karibuni, karibuni wa ndugu zangu, wa dada zangu. Leo nakuja tena kuwaonesha namna gani ya kufanya yogurt. Batu mingi wananiulizaka, Polina, yogurt tunakunyaga kwako, unafanyaka namna gani? Njoo nimesema hapana, leo nikuja nishare na ndugu zangu zote yogurt. Kitu ya kwanza, itapenda kuwe na maziwa yako hii ya chasse numero 3. Ile nani 325. Yeah, 325. Ile maziwa wanachaga wanaandika 325. Wakati utakuwa na hii maziwa yako, unakamata chungu moja propre maziwa ya maji, unakamata chungu moja propre unasukula. Unakamate maziwa kama mi, kama unamate maziwa ine tano, unapasula mchungu yako. Apre kupasula mchungu, unakamata, unatokotishi. Wakati maziwa itatokote na tokota, unaacha inakuwa baridi. Kwa kuwa baridi, unakamata hii yogurt naturel. Munaona hii yogurt natural? Yeah, this one is no mix, is very natural, naturel. And zero sugar naturel vraiment I ni yogurt naturel mnaona ni naturel unanunua hii yogurt ya naturel ndani ile maziwa umepiga ile maziwa umetokotisha deja imekuwa baridi unakamata hii yogurt unakamata hii yogurt yetu konayo hapa unagawa nusu kadiri maziwa gani utafanya yogurt. Unakamata yogurt hii, unamwanga ndani ya maziwa. Apre kumwanga ndani ya maziwa, unachanganya maziwa yako, unachanganya maziwa yako. Ile yogurt unachanga ndani ya maziwa. Apre kuchanga ndani ya maziwa, unazibia, wanasimaka kuzibia. Unazibia yogurt yako leo na kesho. Dejur tu wakati tukumchana hivi, inakatika mdejur, inakatika. Itatoka hivi. Munaona namna inatoka hapa maziwa yogurt. Hapa nimefanya imetoka yogurt deja. Munaona? Munaona hapa inametosha maji. Munaona maziwa yangu imeganda. Imeganda hapo. Sasa naenda sikuna bezo kutosha ile mai sana, mambo maiko kidogo ndani. Naenda kuwaonesha wa ndugu zangu. Naenda kutoa hiyo maji kadogo tu. Naenda kutoa hiyo maji kadogo few minutes. Naenda kutosha maji ndani. Mambo iko na maziwa mengine na toshaka maji kabisa mnaona. Unatosha hii maji ya maziwa. Mnaona namna mimi natosha. Natosha hii maji. Natosha tena bijiko ingine. Natosha hii mai. Unaona natosha. Hapa nimetosha maji sasa. Naenda kukamata miko na kamata kimamio ya bugali sijui na Swahili wanaita kimamio ya bugali. Sasa naenda mnaona yuguru yangu. Hapa imetoka ile yuguru yetu ya Kongo. Mnaona? Bimetoka yuguru. Hapa sasa yuguru yetu hii. Mnaona namna inakanda? Inakanda vema. Yuguru yetu hii inakanda, inakanda. Hapa imetoka yuguru ile yetu ya Kongo ya nyumbani ya natural. Hamkuna bezoa kununua kama yuguru basha chacha madawa mingi mingi ndani ya kukunywa kama hivi tuko kunyumba tunanja mchana ba mama mzuri ende kudepase mapesa kule kuma Walmart Food Basic mkosko unajitengenezea wewe peke yako yuguru yako. Unakamata mabido, unatafuta mabido, unamimia ndani. Wakati unachia ndani ya bido, unatingiza. Hapa hivi naenda kuchapa yao. Munaona namna niko na uwe ile nani. Munaona namna niko nafanya. Munaona hapa na uwa ile akabambi kabambi. Si munaona huku ya changiwa. Munaona kivugutu. This is kivugutu. Hiyo ni kivugutu. Rwanda wanaita kivugutu. Uganda vile wanaita kivugutu. I know Uganda, Uganda people they call yogurt and kivugutu.
na kinyoro. Kinyoro wanaita kivugututu. Sasa mnaona pafasi nimechanga. Na huku iko difera, huku sija changa mzuri mnaona. Sasa hapa naenda na changa yao. Naenda na changa maziwa yangu. Na changa, na changa. Na changa sasa hapa. Imetoke ile yuguru vugutu. Vugutu kivugutu. Kivugutu ile ya Rwanda njoi. Kivugutu ya Kongo njoi. Kivugutu ya kabila yote njoi. Ba mama nilikia kushare na nie. Kila mama tu kuna watoto kunyumbani. Au kuna bezoa kudepase sa yote mayogurt. Unajue kubei. Unanunua tu maziwa yako. Unatukutisha. Unatukutisha maziwa yako. Unachanga na yuguru hapa natural. Yuguru natural. Unachanga nao kama unapiga leo kesho inaiva. Basi nilikia kushare na nie kupitia leo ku yoguru yetu ya natural kama navyo tunakunyaga Kongo. Njoo nilikia kushare na nie. Asante kwa yoyote atawash. Thank you.